Maungu, Mbuga wa Luanda. Darumiru wange etime, numano mkala mamu vyara itaino. Amela loka sunofi, hatimbe sileje nore kambala. Asanti, asanti. Aya, aya. Baba Raila Amolo Odinga, Deputy Party Leader ODM, Mheshimiwa Oparanya, Governor wetu Otichilo, viongozi wote ambao wako hapa siku ya leo na wananchi kwa jumla, na kamsiasia mwezi mlembe. Mlembe cha baba. Kule nyuma mlembe cha baba. Mlembe cha baba sio? Basi Mheshimiwa, niseme kwamba leo hii tuko na furaha kuja kutembelea katika area yetu ya Bunyore. Mimi kwa jina naitwa ODM, sio? Oyugi Dickson Maungu. Kwa hivyo mimi ndio mwenye chama. Halo? Leo nimekuja kusindikiza chama yangu nione vile ambavyo inaendelea vizuri. Na ninapoona kwamba watu ni wengi namna hii kwa sababu ya chama changu, mimi nasema asanteni sana ulio mno. Si namna hiyo? Kule Luanda mimi naitwa Pawaso, sio? Power yangu ni mawili peke yake. Kwamba sisi watu wa Bunyore, ukweli ni kwamba chama cha ODM kimesita mizizi katika area yetu ya Bunyore. Na nimefurahia kusikia SG akisema kwamba Luanda inaongoza, alafu Emohea number 2. Kwa hivyo bedroom ya ODM katika Vihiga County iko wapi? Bunyore. Si namna hiyo? Nasema asanteni sana kwa wanachama. Pili, tumesikia kwamba leo nimeamuka asubuhi na kuangalia magazeti, nikaona Chief Justice akisema kwenye gazeti kwamba anaenda kumutafuta Mheshimiwa Ruto wapate kuongea. Nikashikwa na uchungu sana, manake hivi majuzi alita sisi kwamba sisi ni hot air. Kwa hivyo kabla ajenda kuona Rais Ruto, kwanza akuja aongee na baba kwanza, sio? Aombe msamaha kwa kutuita nini? Hot Skalimbo, manake nimekuwa nikijiuliza hii hot air ni nini? Na kwa hiyo miezi michache tumeumia. Tunamwambia kwamba kabla kuongea na Mheshimiwa Ruto, kwanza aongee na baba, aombe msamaha kwa kutuza sisi. Wanaazimio kwamba sisi ni wild goose, sivyo? Pili, sisi Bunyore tumeteseka. Wajua katika kaunti ya Vihiga, mimi peke yangu ndio nilisimama na kusema kwamba mimi napinga bila ambayo ilikuwa pale kwa sababu ilikuwa na nyanyasa watu wangu, sio? Nilisema ile kwa niaba ya watu wote wa Vihiga kwamba sisi Vihiga County tumesema no. Sema no. No. Na kwa sababu ile no yetu, tumezidi kusimama pale kusema kwamba tumekataa. Lakini japo walipitisha kwa nguvu, ukweli ni kwamba gharama ya maisha imesonga juu. Na hapa Luanda tunasema kwamba, hapa Emuhaya na Luanda tunasema kwamba mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Hebu tuseme pamoja, mambo ni mangapi? Jambo ya kwanza, Mheshimiwa Ruto ashukishe gharama ya maisha chini. Tuko sawa? Mambo ya pili, akishindwa kushukisha gharama ya maisha chini, yeye mwenyewe ashuke wapi? Tuko sawa? Ya tatu, akishindwa kushukisha maisha, ashindwe kushuka, sisi wana Azimio tutamkata chini ili miti ianguke chini. Muko sawa? Wangapi wako tayari kukata hiyo miti ya Kenya kwanza? Kwamba ikatwe ianguke chini. Mungu awabariki. Asante sana, huyu ni kijana wetu Pawaso. Hata yeye ako njiani anakuja ODM. Mtamkaribisha? Wangapi wanasema Maunga kuja ODM? Haya. Sasa wacha sasa nimuite ndugu yetu, rafiki mkubwa wetu, rafiki wa governor ambaye ni deputy governor wetu, kijana pia, kijana mpole, Mheshimiwa Wilberforce Kitiezo.